tumekuja hapa leo kwa kuwafundisha our district health management team, kuwafundisha leadership skills for change. Ina muhimu hii training kwa sababu iweze kuwabadilisha wao katika utendaji wao wa kila siku. Vile vile ni kwamba walikuwa hawana hii training walikuwa hawajapata kwa muda mrefu. Kwa ni vizuri kuwapa ili waweze kuitumia wao, waweze kuitumia katika shughuli zao za kila siku, lakini pia waweze kuitumia wakati wanawahudumia wafanyakazi wengine katika vituo. Leadership, uongozi kwa ujumla, vipi kuenda kuanza kuwasimamia madaktari wenzangu walioko chini, na vipi wao waweza kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Hicho ni kikubwa zaidi, lakini pia the way kuweza kujua solving a problem. Hichi ni kitu kikubwa zaidi katika kila wilaya kuna problem zake husika katika kufikisha huduma ya afya kwa wananchi. Mambo mingi ambayo mfundishwa hapa tumeweza kujitathmini mimi kama mimi kulingana na uongozi. Nimeona weakness ambazo zipo, kwa mfano naenda kutembelea kituo unaweza unashindwa sasa kutatua kesi nyingine ndogo ambazo siweza kufika mbali, lakini sasa hivi nimeweza ku manage. Naenda kituo, kwa mfano nilienda kituo cha Kitope nikakuta kesi pale ya mama mjamzito, photography ilikuwa inaonyesha tayari nataka kusaidiwa, basi na mimi nikateke action kwa kuwasaidia. Kwa hiyo nimeona vipi manake nimeweza kuweza kusolve matatizo kidogo kidogo. Sasa huu ujuzi walikuwa hawana before, lakini kupitia hii leadership skills kwa wameweza au wataweza kupata hii elimu na wataweza kuitumia katika kutengeneza mambo yao ya kila siku katika intervention zao za kila siku. Kweli sisi tunashukuru tumepokea mafunzo haya ambayo kwa kweli tulikuwa ni gap kwetu kuweza kujua vipi uongozi unatakiwa ufanywe kuweza kuwahudumia wananchi kwa ujumla. Kwa kweli tumepokea package hii iko vizuri sana na tunaamini kwamba wametufill gap zote katika hii management. Kilichobaki kwetu sasa ni kwenda zetu katika district husika na vituo husika kuweza kuanza kufanya hii kazi. Na naimani hii training ambayo tumepewa basi tutaweza kuifanyia kazi vizuri na kwa ufanisi zaidi kama tulivyokuwa ambao tumepewa, lakini vile vile tutaweza kukaa pamoja kwa sababu haya ni uongozi, lakini vile vile nimehusiana na mambo ya kukaa kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, mashirikiano, kufanya mipango mbalimbali ya kikazi. Kwa hiyo naimani hii itatusaidia na itatuwezesha sisi kama sisi kuwa kitu kimoja, lakini lengo kuu vile vile ni kuweza kuona kwamba tunaboresha huduma zetu za afya katika wilaya yetu.